kupitia matenki yaliyopo katika maeneo mbalimbali yenye ujazo wa jumla ya lita milioni 53. Lakini kutokana na ongezeko la mahitaji na kukua kwa jiji kwa haraka, tulilazimika kuandaa mradi maalum ambao utakwenda kuboresha mfumo wa usambazaji, ambapo ni mradi huu ambao tunakwenda kutembelea siku ya leo. Mradi huu unakwenda kujenga jumla ya matenki 5 ambayo yatakuwa na ujazo wa jumla ya lita milioni 31. Lakini mradi huu pia utahusisha ujenzi wa vituo viwili vya kusukuma maji, lakini na mabomba makuu ya kusafirisha maji kutoka katika vituo vya kusukuma maji kwenda katika matenki na kutoka katika matenki. Kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma imefanya ziara yake kutembelea mamlaka ya maji safi na mazingira Mwanza, yani MWAUWASA. Tumekuja mahususi kwa ajili ya kutembelea mradi wa ujenzi wa matanki 5, mradi ambao una thamani ya bilioni 48 bilioni 46, na ni mradi ambao kimsingi umekuja kwa ajili ya kupunguza changamoto ya upatikanaji maji katika jiji la Mwanza. Kumbuka kwamba serikali imefanya kazi kubwa sana ya kujenga chanzo kipya cha maji, ni catchment area kutoka ziwa Victoria pale maeneo ya Butimba. Sasa hivi serikali inafanya kazi ya kusambaza maji kuyapeleka kwa wananchi. Ni mradi ambao kimsingi kwa hatua za awali na umefika 15%, wakati muda uliotumika ni 12%. Maana yake kwamba kasi ya mkandarasi ni kubwa na yuko mbele ya muda. Tunaamini kwamba mradi huu utaenda kuwa ni suluhisho kwa kweli la upungufu wa maji katika jiji la Mwanza, na ile dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua ndoo mwanamke kichwani itakuwa imefikiwa. Kwa hiyo kwanza napongeza serikali kwa maamuzi haya. Kutoa bilioni 46 sio kazi ndogo. Ni dhamira kabisa, inaonyesha dhamira ya serikali ya awamu ya 6 kuhakikisha kwamba mwananchi wa jiji la Mwanza anapata maji ya uhakika. Kwa hiyo nipongeza serikali kwa maamuzi hayo mazuri, lakini pia nipongeza Wizara ya Maji kupitia mamlaka ya maji Mwanza MWAUWASA kwa namna ambavyo wamebuni mradi huu, lakini pia namna ambavyo wanamsimamia mkandarasi mpaka yuko mbele ya muda. La yetu ni kwamba moja, MWAUWASA wataendelea kumsimamia mkandarasi kwa ukaribu ili tupate mradi ambao ni bora, lakini pia ukamilike kwa wakati ili tija ya uwekezaji iweze kupatikana. Lakini pale ambapo mradi huu utakamilika, tuna imani kwamba MWAUWASA wataendelea kulinda miundombinu hii ya miradi huu ili kuhakikisha kwamba mradi unadumu kwa ajili ya matumizi ya leo na kesho, kwa sababu changamoto ya maji katika jiji la Mwanza itakuwa imeisha kabisa. Kwa namna ambavyo miradi mingi inatekelezwa katika nchi hii ya maji na kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya maji, sisi kamati yetu tumetembelea mikoa mbalimbali na tunatembelea miradi mbalimbali ya maji na miradi mingine, lakini tunaona kabisa kwamba Mheshimiwa Rais dhamira yake ya kufikia ile 85 na 90 inaenda kufikiwa, kwa sababu kazi kubwa inafanyika. Hakuna mamlaka ya maji ambayo haina mradi. Kila mamlaka za maji hizi kubwa na ndogo zote zina maji, lakini iko miradi ambayo inatekelezwa na RUWASA, iko miradi ambayo inatekelezwa na mamlaka kubwa za maji na ndogo ndogo. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba hii itaweza kufikiwa na tuna imani kabisa kwamba ni maelekezo pia na ilani ya Chama cha Mapinduzi itaweza kutekelezwa vizuri kwa kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ukurasa wa 3 wa taarifa yetu inaonyesha taarifa muhimu za mradi, ambapo eneo la mradi ni kama ambavyo imeshaelezwa ni katika wilaya ya Nyamagana, lakini tuna eneo dogo la Magu na eneo la Misugu ambalo litanufaika katika mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jina la mradi linajieleza lenyewe kwamba ni mradi wa ujenzi wa matenki 5 na vituo vya kusukuma maji Mwanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba ya mradi sitaitaja maana ipo imeandikwa hapo na ni ndefu, lakini gharama za mradi ni
milioni 18.4, lakini fedha za Kitanzania bilioni 46.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafadhili ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikishirikiana na shirika la maendeleo la Ufaransa AFD. Mkandarasi ni kama alivyojitambulisha ni Sinohydro na HLBD ni joint venture, lakini mshauri ni kampuni ya Sureka na Netwas. Mradi ulisainiwa mkataba wake tarehe 13 Juni na ilianza utekelezaji rasmi tarehe 24 Disemba mwaka jana, yani 2024, na muda wa utekelezaji ni miezi 24. Hivyo tarehe ya kukamilika ni Desemba 24, 2026. Hatua iliyofikia utekelezaji mpaka sasa ni 15%, na mpaka sasa hivi mkandarasi amelipwa fedha zile za kuanzia, inaitwa ni advance payment, ambayo ni takriban shilingi bilioni 8.6. Umeanza, manufaa tumeyaona. Kwa sasa hatuhangaiki tena na maji. Ni faida kwa wananchi. Tumeshapata faida nao mpaka sasa ulipofikia. Hali ya zamani ni ya sasa ikoje? Tofauti yake ukoje kipindi cha nyuma miaka 5 iliyopita na sasa hivi? Tofauti ipo, japokuwa so kwamba nina muda mrefu huko, lakini tofauti ipo. Toka tumekuja kipindi cha nyuma maji kwa tunauzwa ndo dumu 1500, unaletewa ndo 10 kwa 10,000, lakini sasa hivi napata mimi mwenyewe ndo moja, nafuata mimi mwenyewe bomba na bado bomba liko karibu na mimi. Kwa jina anaitwa Fariji Matias, ni mkazi wa haya maeneo ya Sawa ya Chini. Mimi kwa kweli ni mnufaika mojawapo wa idara ya maji hapa, kwa sababu tulikuwa tunahangaika na maji mno, tunateseka, tunafuata mbali, kina mama tunabeba kichwani, alafu ilikuwa inauzwa bei ghali kuanzia dumu 1000 na kuendelea, alafu yanapatikana kwa shida. Lakini sasa hivi kila mmoja ana maji majumbani kwake, yapo tu karibu hapa, watu wanaoga maji ya mvua. Kwa hiyo sisi pia ni wanufaika mojawapo kama wananchi. Kwa kweli hapo tu mimi kwa ushauri kama mwananchi, waendelee tu kujitahidi miundombinu wasambaze kila sehemu ili watu wapate maji kwa urahisi.